Shika ukiwa na Yesu. Chika ya mateka, let up. I break every bondage. I break every power. Bwana na kuomba. Mnaotazama katika television pale nyumbani, asante kwa sababu ya kutazama mbele na kuitazama sesheni ya Sasa TV. Mungu akubariki. Wale mmesimama na kazi hii, angalia mjengo unavyoendelea. Ninakukaribisha ushirikiane nasi kukamilisha mjengo huu. Umekula mamilioni ya fedha, but it doesn't matter. As long as God is glorified, as long as it's the glory of God, we can spend whatever the amount to glorify the name of Jesus. Weka fedha zako, ili una support kipindi hiki kufikia wengi. Kipindi hiki tunakilipa kuwa hewani. Au una support mjengo, account hii, Neno Evangelism Center Thika, account number 0340 292 666 786. Hiyo ndiyo account ya benki. Weka hapa na Mungu akubariki. Unaweka kwenye Mpesa, namba hii iko hapa, iweke hapo, na ingine iko hapa juu. Weka hizo fedha zako zisupport kazi ya Mungu. God will bless you and lift you high. Moja kwa moja kitabu kile cha Isaiah. Kitabu cha Isaiah mlango wake wa 44 mstari wa 26. Nayo maandiko ya Mungu yanasema hivi: mimi ndiye nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu, niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitaipanua mahali pake palipobomoka, niviambiaye vilindi kauka, nami nitaikausha mito yako, nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 12. Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Dunia iliumbwa kupitia kwa neno la Mungu. Nisikilize kwa makini. Dunia iliumbwa kutoka kwa ukiwa, from emptiness. Vyote vilivyo hai na visivyo hai, vinavyoonekana na visivyoonekana, viliumbwa kwa uwezo wa neno la Mungu. Mungu uliheshimu sana neno lake. Mungu anatambua na kuheshimu watumishi wake. Kaa tayari, maana Mungu ulifuata neno lake. Oh God, I give you glory. Mungu ulifuata neno lake apate kulitenda. Mungu ni Mungu wa kutenda. I want you to believe God that he does.
The work of God is not hearsay. It is not stories. It is the power of God. Wale mko nyumbani amkusikia na wale mko hapa na mkuelewa. Tafsiri yake inasema hivi. Sijaona Mungu mwingine ambaye usema na akatenda. We are not talking stories. We are talking the truth. The power of God is active. Neno la Mungu liko hai. Linafanya kazi. Linatenganisha roho na nafsi. My God. That's how powerful the word of God is. Akiongea tumbo tasa linajipanga. Ukiwa na Mungu hakuna kuishiwa. He's the Alpha and the Omega. Lift your right hand and declare, I serve the Alpha and the Omega. Hallelujah! Akamwambia Ibrahim, maana umekwisha kutengana na hii ujinga. Umeachana na hao watu wa maskini, watu bure. Sasa umeniamini mimi. Inua macho yako juu. Uangalie upande huu. Uangalie upande huu. Na upande wa kusini. Na upande wa kaskazini. Umbali ule utaona. Umbali huo nimekwisha kukupatia. Kisha akamwambia, Ibrahim, ondoka sasa. Baada ya kusikia, lazima uondoke. Big dreams, then you apply. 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 What you believe. Hakuna mtu Kenya hii na dunia hii anaruhusiwa kukunyima kile unataka. Inua mikono yako juu, sema niko na Mungu mkubwa. Mawazo ya kushindwa, mawazo ya kukataliwa, mawazo ya kuonewa, hauna nafasi kwangu. Popote nitaenda, nitapokelewa, nitaheshimika na nitaingia. Chukueni hizo funguo. Chukueni hiyo funguo. Hivyo umekiri na iwe hivyo kwa anga yako. Glory be to God. You see change. Believe the word of God. Mungu analiheshimu neno lake. Jeremiah 1:12. Nalitazama neno langu. Nalifuata nipate kulitenda. Has God spoken? Nalifuata, yani Mungu ameapa na amehakikisha neno lake likitoka kinywani mwake halitarudi bure. I speak over your life. Vile uliingia nyumba hii, sivyo utakavyotoka leo. Accept the word of God. Receive the word of God. Analifuata hilo neno apate kulitenda. Na kilitenda, your life will never be the same again. Out of emptiness, confusion, neno likaingia. Kwanza kabisa giza ikajipanga. Maandiko yanasema dunia yote ilikuwa giza na utupu. It was dark and empty. And God said, let there be light. Giza ikajipanga. Inua mikono yako sema, Lord, speak over my life. Speak into my life. There is change from now henceforth. Na hapa tuliposoma maandiko yanasema, he confirms the words of his servant. Mungu ndiye huweka message kwa ulimi wa mtumishi wake. Anamwambia Jeremiah chapter 1 verse 9, nimeliweka neno langu. Acha nikusaidie ngazi ya kukuinua hiyo level nyingine. It is the word of God. Na kiweka neno lake kwa ulimi wako, anakuinuaga kiwango kingine. Pokea ngazi mpya leo. Ukia mtu mwambie, I'm going somewhere.
Hivi sasa unaniona hivi, I'm going somewhere. Hivi unasikia hivi tu, nakuambia ninaenda. Hivi ndio ninaenda. I'm going somewhere. In my life, in my finances, in my ministry, in my spirituality. We are going somewhere. He confirms the word of his servant. Na namwambia Jeremiah, nimeweka neno langu kwa kinywa chako. Lifanya nini? Ili upate kubomoa, kuangusha, kung'oa na kisha uharibu. Can you wake up? Yesu wangu ananiambia hivi, kila pando ambalo halikupandwa na Baba wa mbinguni lazima uling'oe. Na usingojee mtu mwingine aje kung'oa, ni wewe utaling'oa. Nyosha mkono wako kwa anga yako. We are doing it. We are doing it now. We are doing it now. Yesu akasema mambo haya mmeona nikifanya na nyinyi mta? Naam hata. Akaenda akapata mtini akasema nataka figs. I want figs. Nataka tini kula. I want to eat. Usicheze na mtu mwenye mafuta. Akitaka kitu kwako mnyime, anaweza kukumalizia. Salamia mtu mwambie you are dangerous. Wacheni kukaa kama watu ambao ni wa kawaida. You are dangerous. Ni hati hata mtu wa Mungu akuwekee hivi. Mimi naona watu wanaichwa pesa ya kufanya kazi. Mtu wa Mungu akuwekee mkono hivi mbele yako, it's dangerous. It is dangerous. Akirudisha mkono hivi, ujui ni vitu ngapi amechota kwako. Badala ya kukuinua anakureduce. Ndio unaona hao watu wanakaliwaga mbali sana. Watu wa Mungu, hata ukisikia anakuja kwako, si Jesse anasikia nani anakuja? Samueli. Unajipanga. Hofu ilienda wapi? Hata Mungu anaongea na hakuna hata mtu anashtuka. Let us honor the house of God. Let's honor the message of God. Let me teach you something today. Why you must honor God and you must honor the word of God. Deuteronomy chapter 32 and verse 45. Musa kamaliza kuambia Israeli wote maneno hayo yote. Akawaambia, yawekeni mioni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo. Nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii. Kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu, na jambo hili mtazifanya siku zenyu kuwa nyingi juu ya inchi muivukiayo Yordani kuimiliki. For these words, they are life to you. For these words will make you to be blessed, live long in the hour, the world that you are living in. Nilikwambia niliona hiyo ati gari inaenda na watu 58. One go. Shetani anatagua hivi tu. Hivi anaua watu 58. Na kuna uwezo wa kusimamisha. Ni kwa nini watu wanaenda namna hiyo? Kwa nini watu wanapunguziwa siku? Kana kwamba Mungu hayuko anayepeana siku. You know, there are some things that God is willing to do, but he cannot do them. He's willing so much. Anaugua na anaumia kutaka kuyafanya. Lakini wenye kufanyiwa, hawako. Akamwambia Musa, kwenda ambia watu hawa. Maneno haya, hili neno ambalo nimewapatia, it is for their benefit. Why? It is their life. But people are choosing death more than life. Waishi miaka mingi. Naomba Mungu na namuomba tena, anijalie kuona watoto wa watoto wa watoto wangu. Natamani kuona siku moja tu mtoto wangu wa mwili na wa roho akihubiri mara 10 vile mimi nahubiri.
one day, one time, nitakuwa nasema, my Lord, you are my King, you are my God. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujiona ndani ya mtu mwingine. Hakuna kitu kibaya kama kuishi maisha isiyokuwa na matunda. Ukitaka kuniuliza, ukitaka kuuliza, uliza wale watu hawajaza na wameolewa. Uliza Hana. Uliza Hana what is to live in a house where one is giving birth like a rabbit and you are struggling. Kanisa, unaweza ishi maisha isiyo ya kung'ang'ana. Unaweza. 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 Kuna Mungu asaidiaye watu wake kuishi. Akawaambia, maneno haya ninayowaambia ni uzima kwenyu. I know. Jesus is the life. And he's saying today, I am the way, I am the truth, and I am the life. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was. Ukiwa na Mungu, roho ya mauti inaisha nguvu ndani yako. Shida yako imekuwa nini, Wanjiro? Shida yangu nilipendana na mzee wa wenyewe. Nilipendana na mzee wa wenyewe. Aya. Mzee wa wenyewe? Alafu bibi yake ndiye alisema anataka pesa zangu. Sasa siku anajua kama anataka pesa. Sister yake ndiye akakuja akaniambia nimkopeshe 100. Nikampea. Ukamkopesha 100? Aha. After that ndio ananiambia kila siku ati bibi yeye mzee alienda kaniharibu na hiyo pesa. Sasa maisha yako iko na nini? What is your problem? Shida yangu nikipata pesa hata nikifanya kazi, sijuangi mali inaenda. Sasa mko na yeye ama mliwachana? Wakati nilisikia bibi yake anantafuta nikamwambia sitaki relationship yangu na yeye. Mara mwisho kuwa naye ni lini? Hiyo mwezi imepita. Yeye analipa nyumba? Anakaanga kwetu. Sasa anakusaidia na nini? Hakuna. Eh? Kulala na wewe tu. Una watoto? Wangapi? Wawili. Are you ready to stop that? Are you willing to stop that? Yes. Are you determined to stop that? How old are you? 23. Those who are watching at home, the church must be taught on morality. We must teach our girls. Wale hamjaolewa, tulia, wachana hiyo mambo, ni ya watu walioona. Wewe tulia hapo ulipo. The church must be told the truth. Kwa sababu mtu asipopewa kutoka mbinguni, chochote anapewa ni bure. Inua mikono yako sema, Bwana Yesu nibariki. Niongezee baraka leo. Wale mnaiba msiibe tena. Wale mnatumia uongo, usitumie uongo tena. Ruhusu Mungu akubariki. Atakutajirisha na baraka za Mungu hazina huzuni. Hazina huzuni. Shida yako nini? Kufungana sikio. Gani? Usiki? Inafungana na wakati imefungana, mtoto wetu analala kama analia. The last born. Alafu pia kukosa kazi kwenye nilikuwa mwisho, niliambiwa niko na spirit yenye si mzuri, nilikuwa nalipwa 20,000. Nikafanya 3 month ikaisha. Ikaisha hivyo tu. Nikaambiwa sina. Niyo kitu imekaa kwa masikio. Unaona hiyo imekaa kwa masikio? Na size inatoka. Juu nimefanyia operation. Ngoja kwanza. Size hiyo ikitoka na kazi yako inarudi. Na unaendelea. Sema itoke. Inua mikono yako juu. Wewe roho ya shetani umekaa kwa masikio yake. Filisika. What's your connection with the last one? Hiyo madhabahu nimeivunja. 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 I break that altar. Usemi wako nimeukamata. No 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 no. You have no power. My God. Good. Okay. Okay. Hebu nyosha mkono wako sema, kila roho inaongea na anga yangu. Nimekushika mateka. Umeona hiyo? Zinaongea. Wewe ukisema unabarikiwa inasema hautabarikiwa. Inaongea kinyume. Haya, changanyikiwa. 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 Fire lover. Fire
tupia moto, tupia moto, tupia moto, tupia moto, tupia moto, tupia moto. My God, my God, tupia moto. Shh. You are dead. You are finished. Shh. Come here. Come here. Akaote, toa hiyo kitu kwa masikio. Toa. Mlichoma eh. Mliingilia wapi? Mliingilia wapi? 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 Beba hiyo. Beba hiyo takataka. Beba. Toa hiyo, utatoa. Utatoa. Leo ni mwisho. Mwisho ni leo. My God, my Jesus. Look at this. I release the anointing. I release the power. I release the anointing. I release the power. I break every bondage. Navunja madhabahu yako. Navunja utawala wako. Aya, beba silaha zako zote. Nakuja huko ndani. Navunja utawala wako. Beba! Fungua eh, na ufungue ndugu yake. Last born, fungua. Fungua! Beba hiyo mizigo. Beba haraka. Beba. Beba hiyo mizigo. Beba haraka. Beba yote. Beba, vunja hiyo madhabahu. Vunja! Vunja yote. Vunja! Vunja! My God, look at this. Naona ni jini. Navunja hiyo madhabahu. Navunja hizo ngome za ibilisi. I release the blood of Jesus. 1, 2, 3. You're free in Jesus' name. My God. Amuka. Hey. Kuja. How do you feel now? Isikio ilikuwa imefungana basi imefunguka. Patia Yesu makofi mazuri. Na gani? Rakisha, rakisha. Nataka kuona mateso. Look at this. My God, my Jesus. Unafanyaga uchawi yako namna gani? Want to see? Namna gani? Wewe ni fake wewe. Mwambie wewe ni fake wewe. Come here. Come here. Come here. Wewe ni fake wewe. Usiwahi ogopa shetani. Ni yeye akuone aogope. Sema kutoka leo naamini Mungu. Sio mimi nitawaogopa. Wao ndio wataniogopa. Hallelujah. Rakisha, rakisha. Fanya uchawi yako. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Weka uchawi yote. Toa, toa, toa yote kabisa. Weka hapa. Weka hapa chini. Weka hapa. Navunja madhabahu yako. Navunja ngome yako. Unauaga watu namna gani? Unaua watu namna gani? Namna gani? Filisika, uja filisika, nataka kuona kufilisika kabisa. Kabisa. I cancel ini ulimi ya kulaani. Roho ya nyoka, I cancel. I cancel when he fake under my feet. Under. I cancel. And I crush you. I crush you. X. I paralyze your power. Muko ngapi? Ongea haraka. Ha? Kumi. Kumi. Mnafanya nini ndani? Kumi. Kumi. Mnafanya nini kazi yenu nini? Mweka uvimbe. Mweka uvimbe. Na nini nyingine? Umechukua akili yake? Ehe. Uvimbe na kuiba akili. Okay. Mko wapi? Mmeka wapi? Mmeka wapi? Kwa tumbo. Kwa kichwa. Na kwa kichwa. Na kwa mguu. Aha. Haya. Unaona hiyo uvimbe umeeka? Aya, anza kuchukua. Chukua. Vunja vunja yote. Vunja vunja. Bomoa. Bomoa yote. Bomoa. Bomoa yote kabisa. Bomoa hiyo uvimbe. Bomoa hiyo uvimbe. Nataka kuona ukibomoa. Bomoa. Unaona hizi growth zinapeleka watu hospitali. Atigai. Kumekujwa. Beba yote. Pana sumbua hapa. Beba yote. Bomoa hiyo uvimbe. Toa yote kabisa. Come out, devil. Loose in the name of Jesus. Chukua haraka. Chukua haraka. Umechukua? Umechukua? Uvimbe? Umechukua? Umechukua. Wapi? Umetoa gani? Umetoa gani? Ya tumbo. Ya tumbo. Haya, tupa kuzimu. Tupa kuzimu. Haya, toa hiyo nyingine kwa kichwa. Toa. Toa. Beba. Beba. Toa yote kabisa. Haya, tupa kuzimu. Tupa kuzimu. Toa kwa kichwa. Toa kwa kichwa. Toa yote. Fire all over. Fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. My God. My God. My Jesus. Oh Jesus. Toa yote kabisa. Toa. Toa yote. In the name of Jesus. Haya, fagia kila kitu. Kwa mgongo. Toa. Huyu shetani hana adabu. Haya, unaona barabara? Unaona barabara? Unaona? Haya, shika barabara. 1, 2, 3. Go, never come back again in Jesus' name. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Uko mzuri. Shida yako ilikuwa nini? You don't look like disturbed. Shida ilikuwa kuna simu, nilipata message kwa simu nikiandikiwa na namba sijui, nikaambiwa hiyo maringo ninaringa na hiyo urembo niko nayo na mwili tutakufanyia kitendo hutawahi sahau.
Sasa mimi nikashindwa hiyo namba, tukatafuta tukakosa jina ni nani. Mm-hmm. Kutoka mwezi wa pili nikaanza kukua mgonjwa. Mm-hmm. Usiku nikaanza kukua na pressure ikapanda, ikaanza kukua na alsa, siwezi toka nje, ninaenda hata haja ndogo kwa nyumba, nikiona mtu naogopa, siwezi toka nje. Sasa niko na miezi karibu 6. Sitoki nje, hata sioni jua, hata sasa nikikuja hapa na pikipiki naitiwa, naletwa kwa mlango ndio nitoke, na nikitoka nakaa kwa kiti, siwezi amuka hapo, hata siwezi chukua nguo pale, hata siwezi pika. Kutoka mwezi wa pili mtoto wangu wa form 4 ndiye anapika, ndiye anafanya kila kitu. Wewe ufanyi chochote? Mimi sifanyi kila kitu. Na ndoto zako unaota namna gani? Ndoto ninaota nikipikia watu kwa sherehe ya mazishi. Ya mazishi. Mm-hmm. Ninaota tuko kwa maji. Sasa, ukifanya nini? Tunaogelea kwa maji. Saa ingine naota kuna wamama wananimwagulia maji chafu. Na hiyo maji nikimwagulia hiyo usiku mzima, siku hiyo hata sitamuka kwa kiti, hata nitoke kwa kiti niende kwa kiti. Sema no weapon fashion against my life shall prevail in the name of Jesus. Ndoto zingine naota ninaenda tu na watu wengine siwajui, kulala na watu wengine. Bwana yangu pia ameanza hizo ndoto, anaota tu hivyo. Wanaume wanalala na wewe? Mm-hmm. Na wao wanawake wanalala na bwana yako? Sasa mimi kutoka mwezi wa pili si, hata hiyo mambo hakuna. Hakuna kabisa? Hakuna. Mzee hakuna kitu anapata? Hakuna. Ui. Tangu mwezi wa pili mpaka saa hii. Sasa ni yeye anashindwa ama ni wewe unakata? Hakuna kitu inaendelea, ni sina nguvu yoyote. Na yeye pia ana nguvu. Usiku unasikia vile wanakamatwa hao. Mzee anapatiwa jini, naye mama anapatiwa jini. Tasa tangu February. Mwezi wa pili mpaka wa leo. Hata wa leo. Hata kanusu. Hakuna. Nini ulikuwa uwezi kufanya? Hata kuoga, nikiona maji nikinawa naanza kutetemeka. Haya, saidia hiyo maji. I sanctify this water. Sasa oga. Good. Na mauso. Kuisha. Hasa uogagi? Unaoga cha nguvu? Cha nguvu. Lakini nje siwezi enda nje. Kutoka leo utatoka nje. Nimekufungua na nimekuweka huru. Alafu nikiona gari naona tu ni kama saduku iko juu, naanza kutoroka. Hiyo nimetoa kwako. Hiyo picha nimefuta, hautaiona tena. Unaona? Look at what she's doing here. And look at her now. Sasa unasikiaje saa hizi? Nasikia mzuri, nasikia. Uko na nguvu? Hebu tembea tembea hapa. Tembea kabisa. Kimbia paka huko nje. Sema assume hapo ni kwa nyumba yako, umetoka, enda paka nje kabisa. Kimbia mbio. Ruka, ruka, rukia Yesu, ruka. Ruka, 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 ruka. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Mtu ambaye hangeweza kupika. Mtu ambaye hangeweza kuosha nguo. Oh my God. Mtu ambaye hangeweza kwenda kwa babu. My God, my Jesus. Oh Jesus. Oh, inawezekana. Yaani mtu anakuchukia tu, anakuambia unaringa na urembo yako, utaona. Nakuambia utafurahia urembo na mali yako, na shetani hata kufanya chochote. Sema najifunika na damu ya Yesu Kristo, na baraka zangu nitazifurahia. Nyinyi wachawi, na wapiga na upofu, na wapiga na uwete, hamuna uwezo kwa anga yangu. Sema natakasa anga yangu, naibarikisha. How do you feel now? Ni kwa Yesu, imetoka kwa Yesu. Sema Jesus power. Jesus power. My God, my. Sasa unasikia ni nguvu yako mwenyewe. Ni nguvu yangu. Ni wewe, ni nguvu yako. Oh my God. Oh Jesus. Oh my God. Father, in the name of Jesus, I cover this woman with the blood of Jesus. Uwezo huu uende kwako. Na unapoingia kwa hiyo nyumba, na change atmosphere. Receive peace. Yes. Peace, na kuregeshia kitu na kingine katika ndoa yako na nyumba yako. Take it.